Sikia nikwambie Broni. Moyo wangu una nafasi ya mtu mmoja tu. Sio unanielewa. Alafu kingine, unaweza kunipa kila kitu kwenye maisha yangu, lakini huwezi kunipa furaha ya moyo wangu. Moyo wangu una nafasi ya mtu mmoja tu. Na nampenda sana. Loveness, mimi najua wewe huwezi kukosa mtu. Yaani hata saizi ungeniambia kwamba mimi sina mtu nisingekuelewa. Kwa uzuri uliokuwa nao lazima uwe na mtu na tena sio mtu mmoja. Unaweza kuwa wawili au watatu. Lakini sasa kwa nini uendelee kuwa na watu ambao hayakupi faida? Mimi nataka nikuwezeshe. Mimi nina kila kitu unachokihitaji. Nina nyumba zangu tatu mjini. Nakupa moja ukae free. Bure kabisa kama watoto wangu. Gari ninazo kama nne. Nakupa moja kama hii ndogo ndogo hizi sitembeagi. Hizi nimekuja nazo tu kwa sababu nimekuja kijijini. Lakini na gari zangu kubwa kubwa hii naweza nikakuachia hata hii ukaona endesha unaimiliki mama. Kokote unakotaka kwenda sokoni wapi hospitali unataka utembelee gari sio utembee kwa miguu. Mtoto kama wewe hupaswi kutembea kwa miguu. Naomba nielewe. Mimi sio kama hao unaofikiria. Sorry, absumla iskivyo. Hii nafasi unayotaka wewe. Wewe sio wa kwanza wala wa pili. Kuna wenzako walikuja walitaka hii nafasi ambayo na wewe inakunyima tena leo hii. Kwa ajili ya mtu mmoja tu. Moyo wangu una nafasi ya mtu mmoja tu na ninampenda sana sana sana. Sisi kuruhusu mtu mwingine aingie kwenye maisha yangu. Sio unanielewa? Loveness. Usimdharau mtu usimfahamu. Mimi naweza nikakupa kwanza hiyo furaha mpaka ukamsahau huyo mtu ambaye unasema kwamba unampenda sana. Hebu acha kumpigia kelele mgonjwa wa masikio. Pesa zako, mali zako, magari yako, nyumba zako. Vyote kwangu havina maana kwangu. Furaha ambayo naitaka mimi wewe huna wala huwezi kunipatia. Naomba nikuombe kitu kimoja. Kama unahitaji kuendelea kuwa na ukaribu na mimi, naomba tuende ukaribu wa marafiki tu ibaki hivyo. Kuhusu swala la mahusiano, naomba lifute kabisa kwenye akili yako na kwenye moyo wako. Na kama ukiendelea utanipoteza na nitakaa mbali na wewe. Loveness. Loveness. Loveness.